mmoja anasema mimi na hiyo pressure yangu, pressure nini? Ah, maneno nasikia watu wasema na mimi naona kama ninayo. Sasa ni grupu kubwa ya wanawake ambao wameumbwa na maumbile ya uvivu. Hawataki kujishughulisha, hawataki kushughulika, hawataki lolote. Lakini sasa badali ya kutokeza kusema mimi ni mvivu, amekuwa sasa kukiwa na joto yeye ni mgonjwa, kukiwa na baridi yeye ndio zaidi. Wewe ukisema wataka panadol yeye ataka nne. Wewe ukisema kwamba wajisikie usuguliwe hapa, yeye akwambia mwili mzima masiwa ntonesha, mantonesha tangu asubuhi hivi unionavyo. Wewe ukisema kwamba wasikia sijui, yani huna utakachosema, akawa yeye si zaidi. Mimi naenda kwa daktari mwalimu, in fact ni mimi ambaye nitakwenda kwa daktari, tangu una nini? Tangu jana najisikia sikia. Sasa kujisikia sikia maradhi gani? Maradhi gani yaitwa kujisikia sikia? Jidude kama hili likakuingilia nyumbani unkwisha. Tuna rafiki yetu kule maskini Nairobi, afanya kazi za taklifu, atoke kazini, aje jioni, apitie watoto skuli awachukue, aje, aje asimame, ha sasa kupikwa nini leo? Ah, ilikuwa mimi mpike wali lakini hivyo njisikia hivyo. Ah, mimi naona utaupika. Haramu. Mi labuda unipe hivyo vitunguu, labuda nkusongeze. Sikuchambua, akusongeze vitunguu. Umuone mume mingi, ukimtokezea mume, namsaidia waifu bana, wajua waifu wangu hajisikivu. Huu mke wako, hakuna madaktari huu siku zote asaidiwa na nini huyu? Ambia mume wangu mahasidi hao. Hao mahasidi wataka kutumaliza, wenye tunkaa tuasikizana. Yule mume ankata shauri, mke wake ni mzuri, hawezi kumkosa, lakini maafa ni hayo. Ukienda Jumamosi, Jumapili, limekwenda kazana na maomo na chupi za mke. Shekhe, huu mwanamke mpaka panties. Hei, wajua maskini kimekuja, hakijisikii vizuri. Mikono yake kishika maji tu huwa hivi. Hawa ni watoto wa kike bando bako katika majumba ya nikaha, lakini leo yuwaja mamake kumpikia, kesho yuwaja sista kumpikia, keshkuto yuwaja anti kumpikia. Yeye ana nini haswa huyu, ana nini? Ah, maskini hakijisikii vizuri. Na nyinyi Mombasa ndio mjua sana lugha za kumweka mtu in suspense. Sasa mtu kuwa hajisikii vizuri kule bara, hakuna maneno haya mambo mtu kujisikia hajisikii vizuri, asikia nini? Nyie hamtokezi, hajisikii vizuri, niyo tabia yake tu. Ni hizo sonono sonono. Kila neno lina akiba nyuma usioweza kuelezwa wazi. Huyu ni mwanamke anaitwa Anana. Kuna mwanamke namba 4. Mwanamke namba 4 aitwa Haddaqatun. Haddaqa الذي تسرق كل شيء بحدقتها التي تحب أن تطلع على كل شيء وتكلف زوجها. Huyu ni mwanamke aangalia kila kitu kwa uzuri wa kujua kupeleleza. Yeye waangalia haswa kwa kupeleleza. Kuna baadhi ya waume mke wake akimwambia, kuna harusi ya sister mimi nitaka kwenda, mwambie usende. Kuna harusi ya ndugu yangu bana mimi nitaka kwenda, usende tafadhali. Si kwamba huyu mume ana wivu, si kwamba huyu mume hataki ubibi, lakini ajua akishakwenda huyu mimi ndiye nitakayepata taabu. Akirudi kutoka harusini, ha, watu wasema tu wan TV, watu wasema wan TV na si tunayo. Kwa nini? TV iko huko. Hilo dude niloliona huko, wallahi hili letu ngelitupa chooni. Bidii zote mtu ankwenda, pengine hajamaliza instrument ya kali ya kilipa, aambiwa ili nini? Ni hadaka huyu, akionacho akitaka.
Akenda harusini akakuta mitandio 200 ya wenziwe, aitaka yote amgoja huyu fala wake huyu. Huu ni mtandio huu?